Wapendwa, karibuni sana kwa kipindi chetu cha Kaya na Jamii. Naona kama tumepoteana kwa muda. Nimekuwa nje kwa mikutano mbalimbali. Lakini kipindi hakikusimama. Dada Yofeni amekuwa akiendelea na nashukuru Mungu kwa sababu si kwamba alikuwa anashikilia lakini alikuwa anaendelesha. Kipindi hiki tunasaidiana na kwa hivyo najua kwamba mumesaidika mahali. Kwa hivyo wapendwa karibuni tena tuweze kuendelea na yale ambayo tunayo. Leo hii nina mada ambaye kidogo inaweza kutofautiana na ya juma lililopita lakini ni msururu wa yale ambaye tumekuwa nayo. Kwa hivyo nitaomba alafu tuweze kuendelea na mada ya leo. Wapendwa tuombe. Baba wetu na Muumba wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa wema wako mwingi ambao unatutendea katika maisha haya. Asante pia kwa kutujali, asante kwa kutupa neema, asante pia hata kwa kutusamehe upungufu tulio nayo. Kipindi hiki pia baba wetu wa mbinguni cha Kaya na Jamii, wengi baba wetu wa mbinguni wanapopokea mafundisho haya wanarudisha feedback ya kwamba kwa hakika kinawasaidia. Kwa hivyo wape neema, wasimamishe katika kweli, nyumba zao siweze kunawiri. Mapenzi yako itendeke katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Wapendwa, mada yetu leo tunachenga hoja kutoka kitabu kinaitwa Wathesalonike wa kwanza. Hapo ndio tutachenga msingi. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 aya ni ya 22. Nitasoma katika lugha hii ambayo nilio nayo inasema chitengeni na ubaya wa kila namna. Abstain from all appearances of evil. Wapendwa watazamaji wetu wa kipindi cha Kaya na Jamii, mara kwa mara tumekuwa tukikusia juu ya mavazi. Lakini leo hii tunataka kuwekea mkazo kidogo swala la muonekano. Yes. Physical appearance. Vile unavyoonekana, muonekano wako wa nje. Kila chochote ulicho nacho ambacho kinaonekana kwa nje. Now, mwandishi wa Wathesalonike, katika kanisa la Wathesalonike, Paul aliwaandikia kwamba wachitenge na kila ubaya wa namna zote. Now, wapendwa, kama vile ambavyo tumekuwa tukikusia juu ya mavazi, mtu ambaye hakujui, mtu ambaye anakuona mara ya kwanza, anaweza akakupanga mahali ambako pengine you don't fit in. You know, vile unavyoonekana kwa nje, mtu anaweza kukudhania wewe ni wa hali hii. Na kumbe sio hivyo. Ama huenda unaweza kuwa hivyo. Kwa maana kutoka ndani ya moyo wako, muonekano wako wa nje inachangia pakubwa the motive kwa nini unaonekana hivyo. Hebu nichukue jambo hili la wanaume ambao siku hizi wanashuka nywele. Nani hajui wapendwa kwamba ushukaji wa nywele ni wa wanawake ama watu wa kike? The Bible is very clear. Na tena wanaume waliotangulia dunia hii, unajua wanaume walioko saa hii si wa kwanza. Kuna wanaume wamewahi kuishi hii dunia. Kuna wanawake wamewahi kuwa kwa hii dunia. Na tukifuata historia yao kimaumbile, mtu wa kike kwa sababu Biblia inamtaja kama taji, kama maua. Wamama ndio pakubwa sana ushukaji wa nywele ama urembo wa nywele ni yao. Wewe mwanaume unaenda huko nini? Inakuaje mpaka wewe mtu wa kiume unashuka nywele? Alafu baada ya kushuka haukai nyumbani. Unapatikana katika vyombo vya habari, unapatikana mahali watu wako.
hii shida ni akili ama masomo ndio mbaya. You know, muonekano wako wa nje inachangia kabisa kuelezea wewe ni wa aina gani. Now, kama pengine umeenda shule, umeelemika, uko high school, ama uko chuo kikuu, ama umemaliza, tuseme, all those levels. Alafu, watu wa kiume, ama watu wa kawaida, wanakuona umeshuka nywele. Umepaka rangi. Sinakaa kama mawaya sijui ya pikipiki. Vitu vya namna hiyo wapendwa, lugha hiyo ambayo najaribu kuweka ndio uchione. Muonekano wako for sure ni mbaya. Mbaya kabisa. Wengine utawapata kwamba wanafundisha Sunday school. Ana ujumbe mzuri sana. Lakini kushuka nywele si yake. Hii vitu ambavyo vinatudanganya kwamba unisex. Apana. Mungu hakukosea kutafautisha mtu wa kike na mtu wa kiume. Lazima mavazi, lazima muonekano wa nje ukusaidie kukuonyesha kwamba wewe si mke, wewe si mume. Apana. Maumbile yanakataa. Hata sauti inakataa. Unaendaje kwa vitu ambavyo vinatumika na mwenzako wa kike? Sasa mtu wa kiume unapoenda kwa saloon, mnakutania huko na wanawake, hata wao umeleta kichwa, surely shida ni akili ama shule yenye ulienda. Ndio katika kaya na jamii tunawarudisha katika mpangilio wa heshima. Biblia inasema abstain from all appearances of evil. Maana muonekano huo ni mbaya, unakuwa mistaken, unapangwa kwa kikundi cha watu ambao shida akili yao ni punguani. Na wewe ni mtu umeelemika, wewe mtu umechengeka, una heshima yako, kwani ulisoma na ukatoka huko bila masomo chana? Hapana. Hapa wapendwa, lazima tuwasaidie hii ambao wanaita ati wasanii, hii ambao wanaita kisasi kipya. Ni kipya kwa kuharibika. Si kipya kwa kuchengeka. Hapana. Kabisa, marafiki zangu, hapo hapana. Jambo la pili. Kuna muonekano mwingine pia ambao unaigwa na watu wa kike. Kufaa suruali, kaptula ama kinyasa na unakuja kwa watu. Surely. Si ungekaa nyumbani. Shida ni akili ama shida ni masomo yenye ulipata. Muonekano wako huo, watu wa kike ni watu wa kuficha uji wao. Especially mapacha, matiti, makalio, vitu vya namna hiyo. Huwezi kufaa kinyasa na unakucha kwa watu. Hapana. Biblia inatusaidia sana wapendwa. Kama kuna kitabu ambaye inakosoa, inachenga, inapomoa, inasawasisha, ni neno la Mungu. Elewa ya kwamba dunia hii hatukujileta, hapana. Vile tumesungumzia wanaume ya kwamba wanaume wanaoshuka nywele, kuna wanaume wamewahi kuwa hii dunia. Kuna wanaume ambaye walitutangulia. Hivyo na watu wetu wa kike. Unawezaje kuchukua suruali ya wanaume alafu unakuja mbele ya watu? How do you sit? Unakaaje? Unafananaje? Hata maumbile inakataa. Namna mtu wa kike ameumbwa ni tofauti sana na mtu wa kiume. Na mara nyingi watu wa kike huficha uji wao. Hiyo ni heshima ya mtu wa kike. Na sasa kama tumeanza kufika hapo, unafaa suruali, unakaa kama referee wa mpira, na wengine ni watoto wetu, wengine ni wake zetu, hata wengine ni nyanya, lakini unafaa hivyo. For sure, Biblia haijanyamaza, inasema that is appearance of evil. Kabisa, haikupatie heshima hata kidogo. Mimi huona hawa maaskari wa kike, wakati ambapo wako kwa duty,
hiyo longi yao, hiyo long trouser yenye mara nyingi wamepewa na serikali, in fact ni, kwa muonekano ni mzuri. Lakini hizi zingine ambazo inakubana, skin tight, haikupi muonekano mzuri. No, apana. Watu wa kike huficha uji wao. Now, iwapo the geography of your body iko inje, iko maana ya kufaa tena? Apana, apana. Huenda haujui. Wacha tuchukue kwamba haujui. Nataka nikusaidie, hauonekani vizuri. Hauonekani vizuri. Faa nguo ambayo unajua mbele ya watu, inakustiri, inakupa heshima, inakuweka katika kiwango cha mtu ambaye mawazo yake ni mazuri. Hivyo ndio vile tunavyosema wapendwa. Na sio hiyo peke yake, kuna vitu ambavyo pia tunachiweka na vinaonekana kwa nje. Wewe mtu wa kiume unachukuaje, unachukuaje ka earring na unafungia kwa masikio? Kitu mimi naelewa na nataka kukukumbusha, earrings ni za wanawake. Mtu tu mwanaume unawekaje earring? Hata kama ni kadogo na ni kamoja, what for? Ndio iwe nini? Ni nini kimepungua kwako ndio uone kwamba wacha uchukue moja maana wanawake wanachukua mbili? No, apana. Haikupi heshima kabisa. Kuna vitu ambavyo tunaiga, especially sisi wa Afrika. Tunapenda kuiga. Na huwa tunafikiria kwamba watu wazungu ni werefu na ngozi yao ama muonekano wao ni mzuri, alafu tunaiga. Nikuambie nini mpendwa? Kama kuna watu ambao wamechanganyikiwa kimaisha, ni hawa watu wa kutoka Western, wazungu. Wamechanganyikiwa kabisa. Kuna vitu ambavyo wanafanya ambavyo si mzuri. Kabisa. Ona wakati ambapo wanaenda kuogelea, baba, mama na watoto wao. Kiasi ya kwamba hata kuficha uchi, kumheshimu mtoto wake, kuweka kuficha uchi wake kama njia moja wapo ya kuonyesha kwamba huyu mtu mawazo yake ni mzuri, hawana. Alafu unaiga watu wa namna hiyo. Hii kuigaiga inakufanya uonekane kwamba elimu yako ndio shida. Angalia kwamba kuna wazungu wanapokuja katika inji zetu za Kiafrika, kwa sababu ya hali ya joto, wao hupasuka pasuka midomo. Huenda ujui, lakini wao ndio walikuja na lipstick. Lipstick ilikuja kama dawa. Haikuja kama kitu ya kuringia. Wapendwa, futanga erio, tuulizenge vitu vingine. Hii vitu unachota na kuanza kupaka mdomo. Ilikuwa ni dawa. Ilikuwa ni dawa. Haikuwa kitu cha kuringia na kutembea kwa street na mdomo red. Sasa umetibu kwa damu. Hapana, hapana wapendwa. Mambo ya kuiga, vitu vingine uliza. Sasa imekuwa fashion. Hapana, haikuwa fashion. Hiyo ni kwa sababu ya kukauka kwa midomo, especially marafiki zetu ambao wanatoka katika inji ya baridi. Wasungu, wanapofika mahali kuna joto, wanapasuka nini? Midomo. Nafikiria ninakusaidia mpendwa. Hata ukikasirika, hii kitu ni dawa. Kwa nini ya umesi malaria wakati ambapo hauna malaria? Ndiyo iwe hiyo? Pana, wapendwa. Kuonekana kwake si mzuri. Na kama hivyo, kama nilasima upake, suweke ile ambayo inachukuana na rangi yako. Kama Vaseline, kama nilasima. Tunakosoana, lakini tunasaidiana. Zaidi ya yote mpendwa, jambo lingine ambalo limechukua misisi sana na watu wengi hawaelewi maana yake ni tatu. Kuchichora-chora, unachora kwa mugongo, unachora kwa mabeka, unachora kwa tumbo, unachora, alafu. Yani hauguridhiki na vile uliumbwa. Psalms 139 verse 14. The Bible says, mwanadamu aliumbwa kwa njia ya kipekee.
miili yetu hii, hakuna kasoro ambayo utarekebisha kwamba Mungu alikosea. Hapana. Wapendwa, tuliumbwa tu vizuri. Geographical condition ndio inachangia hali yetu ya muonekano wa ngozi. Ni nini ambayo najaribu kukuambia? Tattoos silitumika tangu zamani kama njia moja wapo ya kuonesha kabila fulani, umri, transition in life. Kwamba amekomaa, amekuwa mtu mzima, silikuwa sinaitwa chale. Waafrika pia walikuwa naso kule kuchikatakata. Lakini kuchichora-chora ama hata hiyo kuchikata kulingana na ulimwengu wa sasa haina maana. Na chanzo chake ilitokana na watu ambao walikuwa wanaabudu misimu. Devil worshipping. Alafu umeiga. Msifikiri kwamba devil worship hata ilianza na Waafrika. Hii ni vitu vinatokana na Western countries. Huko ndiyo shida ya mashetani na mapepo na mademon sinawasumbua. Alafu tumeanza kuiga. Unachichora-chora. Mpendwa rafiki yangu, katika kaya na jamii, tunakusaidia kupaki natural. Uonekane mtu wa maana. Mtu ambao una fit katika society. Mtu ambaye hata wakikuamusha usungumuze kwa mkutano, watu hawastuki. You know, unapokuwa na nywele mbaya, mtu mwanaume, nywele ambao zimekaa zinaangalia juu, na wakupea hata mtoto mchanga ushikie mama, huyo mtoto hata atalia kweli kweli, kwa sababu muonekano wako ni wa kutisha. Na huenda mtu kama amepotea njia na apate wewe kijana pengine una pikipiki peke yako kwa mahali, na hiyo manywele simeangalia juu hivi, afadhali aende mguu, kwa sababu haamini kama mtafika. Anakudoubt because appearance yako inakusaliti. Inakuweka katika kikundi cha watu ambao hawafai kwa society. Mpendwa msikilizaji, kitu ambacho natamani kabisa uelewe ni kwamba your physical appearance is very important. Kuwa tu mtu wa maana. Unaona vijana, wakati mwingine tunalalamika ya kwamba hatuna kazi. Na kazi itokee kwa bahati mbaya ama kwa bahati mzuri, kava na atokee na aseme ninataka vijana 10 ambaye wamesoma kwa saa hii. Ama atangaze tu kwamba wakuje kwa ofisi yangu leo. Pasipo kukupea nafasi ingine ya kwenda kujiandaa. Ukienda na hiyo manywele, si hata tayari kabisa hata kuchunga gate uwezi pewa. Maana hakuna wageni watakucha kwa gate ukifanana na mna hiyo. Hakuna wenye wanaingia kwa governor, ngumu. Hata wewe kusimamia governor kwa gate, uwezi pewa. Physical appearance is very important. Mimi nawasaidia bure. In fact, hata si mimi, Biblia inakusaidia bure. Ujipange, kaa kijana wa heshima, hata kwenye nyumbani, kwa kijiji, mahali unapita, inaonekana kabisa huyu ni kijana wa nani, kijana mungwana, kijana ameelemika, mtu ambaye anaingiana na wengine kwa society. Lakini hii vitu ambayo tunasema ati msanii. Kuwa msanii kila mahali. Sio msanii kwa mdomo, lakini physical appearance umeshindwa. Usishindwe na mwili wako. Hapana. Jipange vizuri, kwa maana mpendwa, inawezekana. Leo ninazungumzia jambo hili kwa sababu imesidi. Wacha kuigaiga vitu ambavyo haujui. Tafadhali rafiki yangu, mwenzangu, usijaribu. Nataka niwahadharishe watoto wetu wa kike. Kama muko katika ujumba, muko kwa ujumba na mwenzako wa kiume, alafu anashuka nywele, hauna baba ya watoto wako. Hauna baba. Kabisa. Elewa tu namna hiyo. Hii jamaa amepungukiwa na mipango.
Sasa boma yenu itakaaje? Utazaa watoto ambao wanaiga nani? Watoto wako wa kiume wataiga nani? Wakienda kucheza mpira hakuna tofauti na watoto wa kike. Friends, hii vitu vina kudegrade. Katika courtship angalia kabisa mwanaume huyu anakaa kama mwanaume. Ataonekanaje nikimupeleka kwetu wazazi wamuone? Hivyo sasa nafikiria watoto wangu wa kike ukivuta Ariel utaona kabisa hii rafiki unamleta kwa mlango watu akimuona kwa gate wanasema si unaona hiyo? Now mtoto wa kike ambaye katika familia akiingia kila mmoja kwa kumuona tu wanamupa max, sio yule ambaye anakuja na kalongi kamempana, nguo ni skin tight, amewekaweka michoro kwa makucha, makucha moja ni ya yellow, ingine ni ya blue, ingine ni ya red, ingine haina kitu, you know. Hapa huyo kwanza ameanguka mtiani kabla umlete kwa wazazi. Hii haimupi heshima. Kwanza mama mzazi anaanza kujua huyu hata nisaidia kusugua bifuria, huyu hata nisaidia kutondoa mboga, huyu sitamuacha kwa boma akapasua kundi. Yani unaanza kupangwa mahali ambako heshima imeharibika. That one in courtship I'm telling you for free. Tafadhali, hiyo ndiyo kipimo kitakusaidia physical appearance of your future husband, of your future wife to be. Angalia vizuri kabisa. Kwanza huta mumaintain kama ni mtu wa kike. Ujipange na uchumi vile imeharibika. Utasumbuka. Okay, si hata wewe mwenyewe ukichazie vitu vingine. Wapendwa, katika kaya na jamii tunasaidia watu wa Mungu wasichukuliwe na dunia. Hapana. Wawe na msingi ambao unawasaidia katika maisha yao ya uchanani, katika maisha yao ya ukomavu, wanapoingia katika ndoa zao, ndoa ambazo zinakubalika, ndoa ambazo zinaweza kuikwa, ndoa ambazo kila mmoja anajua watoto wetu hawa wanaenda kuanza maisha ambayo ina mwelekeo unaofaa. Mungu akusaidie mpendwa msikilizaji. Mada yetu inasema abstain, jitenge na muonekano mbaya. Abstain from evil appearance. That is what the Bible says, 1 Thessalonians chapter 5, verse 22. Hapo ndio mahali wapendwa tumechenga msingi na tunawasaidia vijana wetu. Nyinyi ndio mutapaki kwa boma wakati watoto wetu wa kike wanaolewa. Nyinyi ndio mnapaki, unapaki kama mwanaume, kijana ambaye ametokota, sio mwanaume mwenye tayari ameanza kuchiingiza kwa vitu vya wamama. Hapana. Mke wako ukioa, pamba yeye. Huyo ni wako kabisa. Lakini si kwanza muanze kuchipamba nyinyi wote mpaka mnatuchanganya tunashindwa nani mwanaume sasa na ile mwingine. Si Mungu akusaidie jamani? Si Mungu wa mbinguni akubariki? Maana katika kaya na jamii tunachenga, tunafundisha, tunakosoa, tunaonya, tunaelekeza. Mungu awabariki. Tunaomba. Baba wetu na Muumba wetu wa mbinguni, asante kwa nafasi ambao tumepata. Asante pia kwa waelekezi wetu wa TV Magharibi. Tunawaombea baraka pia. Tunaomba pia kituo hiki kiweze kuendelea vyema kadiri Baba wetu wa mbinguni utawaruhusu waendelee kusaidia kazi yako duniani iweze kutendeka. Naombea Amos na timu yake waweze kuwa na afya bora ili kwamba wanapotuelekeza vyombo hivi viweze kuwa baraka kwa watu wengi. Asante kwa wapendwa ambao wanatusikiliza kwa maeneo ya karibu na hata kwa mbali. Baba wasaidie, Mungu wabariki, na hepu wanapopata mambo haya iwe baraka kwa maisha yao. Mapenzi yako itendeke kwa jina safi la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Wapendwa, nambari yangu ya simu inasunguka pale kwenye runinga yako. Pastor Rafael Nyongesa, Ungoma Church. Mubarikiwe.